Chapa Dimba imefikia sisi kama wavuvi wa Homa Bay. Karibuni Homa Bay, county of choice. After kufunga hiyo bao, nimesikia tu vizuri, nimeokoa team. Sasa tukienda tu next level, naomba tu Mungu baada endelee kukua na sisi. Naweza kushukuru Safaricom kwa kutupea hii opportunity nzuri. Tumeweza kuexpose our talents na washukuru sana. You 2-1 ime itatufanya to proceed regionals na pia itatupatia chance ya proceed kwenda majuu, kupata chances na clubs zingine na teams zingine. In future, nataka nikipata team, wanitrain, nikishatrainiwa, nikipass, nataka kucoach wao watoto wadogo. Pia mimi ni wa encourage, in future pia wao wakuje kuadvise wengine pia. Tuko saa, tunakuja regional finals, na tuko ready kuchukua hiyo cup ya regionals.